Mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za half marathon Geoffrey Kamworor amewasili nyumbani hii leo alfajiri baada ya kuandikisha rekodi hiyo ya dakika 58 na sekunde moja mjini Copenhagen, Denmark siku ya Jumapili. Kamworor alizoa sekunde 39 kwa rekodi ya zamani ya Abraham Cheroben na wa Bahrain. Kwangu nimefurahi sana na kwa sababu hii ni kitu ambaye nimekuwa naye kwa mawazo kwa muda mrefu na nashukuru Mungu kwa sababu niliweza kufunja.